bodaboda 53 na waendeshaji tuktuk 15 katika kaunti ya Kakamega wamekamatwa na kushtakiwa kwa makosa tofauti kufuatia msako unaoendelea kote nchini. Akiwahutubia waandishi wa habari baada ya msako huo kutolewa, afisa mkuu wa Kakamega Valerian Obore amewaonya waendeshaji bodaboda kutoendesha shughuli zao bila kuwa na stakabadhi halali za kumiliki bodaboda hizo. Wito wangu na kwa wana bodaboda, unaponunua hii pikipiki na kuingia barabara, uzingatia kwamba upate ile vifaa yote ambayo inatakikana. Kuanzia helmet, reflector, uwe na insurance na uwe na license. Hata hivyo, amewaonya kutoendesha bodaboda wakiwa walevi kwani serikali itapambana na wao vilivyo. Wale wanaendesha hizi bodaboda pia wakiwa walevi. So wote sahi wako hapa kwa cell na tunatengeneza charge sheet kupeleka kotini. Waende washitakiwe na hayo makosa. Hii msako inaendelea. Na tutawanasa wote wale ambao wanafunja sheria za traffic na tutapeleka kotini wahukumiwe kulingana na mujibu wa sheria. Obote amesema kuwa msako huo utaendelea ili kudumisha usalama katika sekta ya bodaboda kwani usafiri wa bodaboda umesambaa nchini kote. Hata hivyo, baadhi ya wahudumu wamemrai rais Kenyatta kuwasamehe kwani msako huo umewaathiri pakubwa ikiwemo kutopata riziki yao ya kila siku. Na huenda visa vya wizi kuongezeka kutokana na ukosefu wa ajira. Tutoke kwa nyumba kukuja kufanya ukaidi, sisi tunatoka kwa nyumba kukuja kutafuta. Sababu, unapotoka kwa nyumba wewe utarajia kuenda kufanya ukaidi, kule unapoenda. Kitu nitaomba tu, kilichofanyika, hakikufanyika Kenya mzima, kikufanyika Kenya mzima, kilifanyika Nairobi. So, hii asira ambayo ameweka, amefikiria ameweka kwa watu wa Nairobi. Lakini tunaona amesambaza paka amesema kandri yote. Watu wa pikipiki washikwe. Ukiangalia hata hii town sayai na pikipiki za kutosha. Mingi siko huko ndani, mingine siko nyumbani. Sasa hapo next week tutaanza kutarajia maybe mtu ameibiwa vitu kama hizo. Mecha Presidis, Look Up TV.